anglie katika kile kitabu cha barua ya paulo kwa wafilipi mm -hmm. mlango ule wa nne tutasoma mistari miwili ni katika mstari wa sita na, na ule wa saba msijisumbue mm -hmm. kwa neno lolote bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na mungu mm -hmm. na amani ya mungu ipitayo akili zote mm -hmm. itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kristo yesu Santa, unasikia Paul anazungumza mm. kuhusu kusali na kuomba mshukuru yeah. mungu mm. a unapofanya hivyo amani ipitayo mawazo itawalinda nia zenu na roho zenu katika kristo yesu so that is a prayer mm. of thanksgiving. na ni ya muhimu sana kwa maisha yetu angalia hiyo msari atanike wa, wa mlang, wakwan mlango kwanza mlango wa waa mstari wa knn shukuruni kwa kila jambo maana hayo ni mapenzi ya mungu kwenu katika kristo yesu mm -hmm. shukuruni mm -hmm. kwa kila jambo unajua hata kama hali ni mbaya ndio unashukuru mungu mm -hmm. unajua kuna watu wanashukuru mungu wakati mambo ni mazurini mazuri wakati mm -hmm kazi ni mzuri mshahara ni mzuri mm. but the bible says in all circumstances mm. thank god give mm. thanks unto the lord praise the name of the lord tushukuru bwana katika mambo yote maana biblia inasema kwamba for this is the will of god mm. in christ jesus maana haya ni mapenzi ya mungu katika kristo yesu kwa hivyo maombi ya shukurani ni maombi ya muhimu sana katika maisha yetu na ya mwisho ili tuweze kuingia katika sehemu ya kuomba na wewe ni lile tunaliita ombi la supplication ni mm. wakati una dua zako na maombezi ya watu eh, mbele za bwana unaposoma john chapter 15, verse 24 inaongea juu ya ndua na hata pia eh, ombi la maombezi unafanya maombezi kwa sababu ya watu wengine ama unafanya maombi kwa sababu ya maisha yako nimesema John 16, 16 and verse 24 hiyo hiyo scripture ya mwisho ili tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo Yohana mlango ule wa 16 tusome mstari ule wa 24 mm -hmm. hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata. Mm -hmm. Furaha yenu Iwe timilifu yeah huyu ye, ni yesu anatia wanafunzi wake moyo mm. anawambia hamjaomba lolote mm. na akawambia sasa ombeni mm. eh, eh, jambo lolote mnalotaka na nitawapatia ili furaha yenu ikapate kutimilika so hii ni ombi ambalo pray eh, kwa mahitaji yako na pia unaomba kwa niaba ya wengine mm. na unapofanya hivyo Eh, ndio Mario anasema kwamba as you pray mungu anasikia maombi anajibu mm. na anafanya hivyo pia nazo furaha zetu ama furaha yetu inaweza inatimilika our joy is fulfilled as mungu anapojibu na kusikia maombi yetu so i want to encourage you my listener asubia leo eh, tumuombe mungu tumuite mungu mm. majira kama haya ambayo ni majira mangumu tunapokuwa katika majira kama mungu amefungua e, e, mbingu ili tukaweze kuzungumza naye tukaweze kumwita ili akaweze kusikia maombi yetu na kuiponya taifa letu Chronicle chapter seven and verse 14. biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu mimi bwana nitasikia maombi yao na nitaiponya taifa lenu kwa hivyo mungu wetu akwa tayari kusikia maombi yetu ni vile tu nimezungumza hapo awali nikasema kwamba kicha muhimu ni kunyenyekea mbele za bwana na kulitia jina la bwana na yeye ataponya nchi yetu anapoponya nchi yetu jamii zetu zitaponya E, maisha yetu yatapona uchumi wetu utapona na hali yote ambayo inaenda kinyume na maisha yetu mungu atashughulikia maana ni mungu mkuu na ni mungu mweza yote kwa hivyo kwa dakika chache ningetaka e, tuombe na wewe msikilizaji wangu mahali ambapo upo pengine unawezekana uko na hitaji pengine inawezekana wewe ni mgonjwa pengine inawezekana kuna jambo unamwamini mungu kwalo niko hapa kukuambia kwamba kwa mungu mambo yote yanawezekana with god all things are possible ai tumeona mungu akifanya ama makubwa, akiinua watu akibadilisha maisha ya watu wakati watu wamenyenyekea mbele zake na kulitia jina lake ningependa tuombe na wewe mahali popote ulipo funga macho yako tutaomba na wewe aijalishi hali yako pengine unaumwa na mwili naomba tu uwekelea mkono wako katika mwili wako naenda kutamka uponyaji And I, want, i want to tell you god is awahila atakuponya biblia inasema kwamba yeye ni mponyaji ulituma neno lake na neno lake linatuponya kwa hiyo mahli popote ulipo let us believe god for your let us us believe believe god god for for your break.